alisema kwamba na Rigathi Gachagua naibu wake kwamba emissaries wale waliotumwa walitumwa upande huu wa, walitoka upande ule wa Azimio kuja kwa Kerais, lakini Jeremiah Kioni ana confirm kwamba ilikuwa opposite, ni wao walinyinyi serikali mlitumana upande ule wa Azimio. Sina haja na hayo maneno kwa sababu hiyo ina faida na haifaidi mtu yoyote. Hizo ni viegezo, vizingizio ambavyo vina manufaa kwetu, ukulituma na mkutumana. Cha msingi ni hili suluhu, na suluhu itapatikana kwa watu kufanya mambo ya kukejeli wengine. Mfano, unakuambiwa atuwe nifungue sava. Unaambia nani afungue sava? Kwa sababu katiba ya Kenya imesema vizuri. Ukiangalia vipengee vya katiba vinasema kuna hizi commission. Kila commission ina kazi yake. Ukimwambia ati unasema unaitana ndio sava ifunguliwe, unaambia nani afungue sava? Rais wa Kenya alikuwa katika mchuano. Alikuwa katika mchuano wa August. Yeye hakuwa, alikuwa mchuano kama vile Raila alikuwa mchuano katika ule mchuano. Kumwambia afungue sava, sioni kwa nini namwambia. Sava yenyewe wakati walienda katika mahakama ya upeo, kuliambiwa vizuri mambo ya sava, na huko ilifunguliwa wakati registrar waita wale, wakaitwa kando wakaenda kuongea kuhusu mambo ya sava. Uwezi mwambia mshiriki wa uchaguzi afungue sava, yalikuwa katika mshiriki wa uchaguzi. Mimi leo nilikuwa mshiriki wa uchaguzi, tunashindana na mtu la Kipia. Mimi si mmiliki wa sava, sava inamilikiwa na IBC. Kwa hivyo yule ambaye angeenda kuambiwa afungue sava si mheshimiwa Ruto. Si naibu wa rais. Una confirm kwamba swala hili la sava aliwezekana. Hizo ni vizigizio nakwambia. Mm-hmm. Ni vizigizio watu wakitaka mamlaka. Mm-hmm. Wanajitakia wenyewe. Mm-hmm. Mambo ya unga ni kujaribu kutoa ile emotions, kuhipi emotions za Wakenya, ndio waone kuwa mambo yao inaongewa. Mm-hmm. Mambo ya unga huu nimekwambia. Na nilianza nikakwambia unga ulikuwa wa shilingi 250. Jeremiah Kioni ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee, bado tunatumia ile budget ambayo yeye mwenyewe waliweka katika ile serikali ambayo iliyopita, tunatumia bado ile. Kwa hivyo kusema ya kwamba bei imepanda, kila mtu anataja bei imepanda, lakini hiyo najua ni kwa sababu unataka to whip emotions ndio watu waweze kuja maandamano. Lakini masuala nyeti ambayo wanapaswa kuongewa, mahali nakubaliana na wao ni ya kwamba ndio kama kuna jambo ambalo limetendeka, mambo ya IBC, composition of the panel. Na mimi ningependa kusema hivi, vile ambavyo wanachukua mwelekeo ambao unapaswa kuchukuliwa, kikatiba ni upeleke katika bunge, ujadiliwe katika bunge, wote wawili, kwe na upande wa upinzani. Hilo unakubaliana nalo. Unakubaliana nalo kwa sababu ndiyo tungetaka mambo ya uchaguzi yaangaliwe kwa njia inayofaa. Mm-hmm. Pengine unajua, kila mtu kuna jambo anataka kuleta maarifa fulani, watu wa upinzani na serikali watu wapatane waweze kujadili hilo jambo. Lakini kusema ya kwamba watu watakutana waweze kusema unga utoke shilingi 100, unga itapungua itoke shilingi 100 ikiwa tutakubali kwenda mashambani kulima, tupande alafu tuvune. Na wakati huu ni mzuri zaidi kwa sababu kuna nyesha, na tayari serikali inataka kushukuru kwa sababu wamepeana mbolea tayari. Inaonekana wanania ya kupunguza, lakini haitapunguzwa kwa watu kutembea na maandamano kwa barabara. Hata ukisemea wapi, upige nini, haitawezekana. Ni mpaka jambo lifanywe la kweli. Mm-hmm. Watu waende mashambani tuweze kuvuna, alafu ndio tutapunguza bei. Uzuri nitakuwa nikiwasikiza, lakini kwa sasa niruhusu tusikie vidokezo vya habari kuu mwendo wa 2:00 na 3:00.